The Honourable Member for Lamu East, Honourable Rueda Obo. Asante bi speaker. Nami nipate nafasi nizungumze kuhusu hii NGCDF. NGCDF kwa wengine, kwa maeneo bunge mengine, ndio pesa peke yake unatarajia. Kama tuseme kama Lamu East na constituencies na maeneo bunge mengine mengi ambao umetengwa. Hapa tukiangalia rekodi, ukiangalia mambo kama kwa mfano stima. Stima bunge hii katika mwaka uliopita pesa ya bajeti iliyopangwa. Utaona eneo bunge la Lamu Mashariki imepewa milioni 4 na maeneo bunge mengine kuna eneo bunge moja limepewa milioni 450. Hii pesa ya CDF, NGCDF ndio pesa ikitolewa hakuna ubabe. Kila mtu kila eneo bunge limepata pesa yake wanajipangia wale kulingana na zile na sheria inasema. Hivi sahihi pesa ikiletwa hapa national government, sisi itakuwa kwenda mbio maeneo bunge mengine itabakishwa nyuma zaidi, tutatengwa zaidi kama haya ambao upande mwingine mbinu in fact ya mbinu ya mambo yote ya serikali inafaa iende kama hivi inavyoenda NGCDF. Kama ni stima ni ile finance bill walitupa, lakini mimi nilipenda sana kwa sababu ile ilikuwa inasema kila eneo bunge ipate milioni 50. Nilipenda kwa sababu hiyo ili angalau tupate milioni 50 kila eneo bunge, na zile zinazobakia kama atakuzichezea msondo, kule kwetu kuna ngoma inaitwa msondo wazichezee, lakini angalau tumepata kitu ya kufatilizia. Sasa hii NGCDF kuna kitu angalau eneo bunge inaweza tegemea, na huwa pia haitoshi paka tupate huko national government, lakini ukiangalia zile za national government zinazoenda maeneo bunge yetu utasikitika. Mfano mzuri nimewapatia ni hiyo energy. Angalieni rekodi. Energy imekuwa kigawanywa vipi? Na ambapo eneo bunge kama Lamu Mashariki haina hata inchi moja ya national grid. Lakini kama ilikuwa imetufuata mtindo kama wa NGCDF, tukiwa na hakika kila mwaka tuna milioni 50 ingekuwa imesonga kitu kidogo. Sahihi tunasikitika na inatuuma sana na hatujui anatuelekeza wapi. Kwa sababu kama leo hivi ninavyokuambia, President alikuwa ametusaidia kwetu kwa sababu elimu iko chini na madhara ya elimu kwetu yameonekana. Vijana wameonekana wakienda kule wanavyokwenda. Ikabidi tusomeshe walimu, tukapewa nafasi za kupewa kuandikwa kazi. Ikawa walimu wamepatikana ni wawili peke yake wa kutoka Lamu Mashariki. Ni hii NGCDF ilikuwa tuokoe. Kwa sababu hii NGCDF sahihi tuna wanasomeshwa half a minute. Sahihi walimu wako Islamic Teacher College, wako Shanzo, wako kila pahali, tunasomesha walimu 100 na hii NGCDF ndio isaidie. Hao wanaosoma watapeleka wapi? Ambapo leo hivi niko na pressure kubwa ndugu yake Nurdin, mkwe wake Nurdin ambao ni chairman wa board, amewafukuza huko kwa sababu ya kunipunish mimi. Ili kwa nini sijakubali Ishakani na Dar es Salaam Point iende Ijara? Hivi ninavyokuambia imehappen, wanafunzi wamefukuzwa kwa sababu sisi hatujalipa hiyo pesa. Sasa NGCDF ikitolewa sisi tunaenda wapi? The Honorable Member Makilap. Thank you, Madam Speaker. I want to say from the onset that the ruling by the judges was actually an affront against the will of the people of Kenya that elected us to this parliament. Members of parliament represent the interests of the people of Kenya. We are the lawmakers. The judges are the law interpreters. It is now time again for members of parliament to let the judges that we are